Ukidil na mwananchi, treat them with respect. Matusi haita kubalika. You can tell somebody to do the right thing, unaweza caution mutu, lakini tumia lugha ambayo ni respectful. Kwa hivyo hatutaki kusikia umeenda kupigana na mtu. Hatutaki kusikia umetusi mtu. Just do the right thing. Ukipatikana unachukua hongo, ukipatikana una support watu wale wanaharibu mambo yetu, utaenda nyumbani. Na nasema hivi wazazi wenu wakiwa hapa wale wamefika, ndio msikuje kunitafuta wakati umeshikwa. This is disciplined force. Atutakubali any form of corruption from yourselves.